Haya, halo. Sasa sisi kama familia, unajua tuko na msiba, babu ametuacha nyumbani. Tutakuelezea tu, send ya WhatsApp. Send ya WhatsApp. Okay. In English, but sasa hivi acha tuongee tu Kiswahili. Sasa babu amekufa, you all know prof, unajua babu amekufa. So tunatoa kile ambacho tuko nayo kama familia ndio tupate kupumzisha babu vizuri. Ndio maana niliwaita nikasema at least tukutane leo tutoe kidogo. Odiero is in his way coming. Atatoa Kenya konayo. Okay. Yeah, sisi kama familia tutoe ndio babu apumzike salama. Sasa before tuendelee, it is good always to put God first. Yeah, so can you pray for us? Utuombe. Naomba tudiketi tusimame. Lakini lazima tusimame. Baba, Father, Almighty God, we are putting hands before you. Tumekuja kama familia hapa kutoa mchango yetu kwa babu yetu ule alikufa. Ingawa babu ametusumbua sana, amekula pesa zetu sana kwa hospitali. Sisi tunashukuru tumemchukua. Sasa tumekuja kuchanga tena ili tukumbishe. Nimesema hayo kwa machache kwa jina la Yesu. Amen. Oh, amen. Sasa bila kupoteza wakati, mimi kama wacha nijiandike wa kwanza. Me studio. Yes. Odio is taking too much time. Yeah. You know I have no time in Kenya. I need to go back. He's coming. He's on his way. Amekula pesa yetu. Si unaona tu history ya mazishi na mtu akipelekwa usiku. Lazima ungeomba hivyo. Alafu si wametusumbua anti, kwani sasa ujui hiyo. Takuwa na arwas. Eh, amekula pesa yako. Wewe pesa yako ngapi umetoa? Unajua mimi nilitoa pesa ngapi nipeleka hiyo? Babu ashana. Wachaini kulalamika. Sasa alafu tuko na kwanza anaombanga fare ya kwenda usiku. Anti. Then tuko na ungesema hizo hapo. Prof, unafua nyamaza juu mimi najua mali pesa yake. Sasa nikianza na mimi, I start with myself. Tulikuwa tunajuana na dadi na babu. So mimi nitatoa 15,000. Interesting. Yeah, Kenya shillings. Odio, that one is too small. Odio, nikiongea na wewe kwa simu ulisema unatoa 25,000. Okay. Alahad, for now we will meet next week again. Right now nimetoa 15,000. Wewe utatoa pesa ngapi? Juu mimi sasa nimefanya vitu mingi kwa hii tangu babu anze kugonjeka na hadi hapa mimi nitatoa hapo 50,000. 50? You guys, this man is too small. Why don't you add those zero? Na ruhusi wewe. Then anti utatoa pesa ngapi? Mimi nitatoa 2,000. Auntie, mtu anatoa Kenya konayo. Auntie ametusupport na 2,000. Auntie amefanya nini? Auntie unajua unakuanga na shida ya kutoa pesa kila siku. Sasa mimi alikuwa mgonjwa nilikula pesa yangu so 2,500. Auntie, may God bless you. Upate tena then. Unajua ni baba yako. Huni baba yake naona pesa anatoa. Professor. Talk prof. To your sister. Okay, no problem. Actually, I'll be removing $7.5 million. You can convert it into Kenyan shillings. $7.5 million. Yeah, I don't know. How much is that, bro? How much is that? 9.5 million. How do I write that trillion? How many zeros in trillion? You said everybody's removing Kenya now. I have a question. When babu alikuwa mgonjwa hapa, niliuliza, nilipigia professor simu akiwa ng'ambo, atoe pesa. Professor ni tumegondi, anatoa pesa kama mtu amekufa. 1.7 million. Hey. Tukipeleka nani suko sitana na prof right when nyamaza kwanza sita tena prof. Wakati ni babu alikuwa mgonjwa, tulimpigia simu professor akalete nini atumie pesa tutibu nayo. Alitoa pesa ngapi? Alitumoni alitumoni 25,000. Huko tunapigana simu. This one. Brother, na kupigana simu. I come later. Saizi amekufa ndio mnataka kujifanya mko na pesa zaidi. Hadi wewe saizi mnataka kujifanya mko na pesa 15 million. Mbona mko mnatoa hizo pesa kwa mkono?
we are not fighting anyone. We are not fighting anyone. We are not fighting anyone. Odiero. Sasa tumejua familia wako na meeting. Oh, sasa mmefika wapi? Kibarua bwana na hali ya Nairobi sinaelewa. Mimi last time ulifanya the same thing sasa pia ndo tukuja kibarua kibarua. Kwani zipi ndo zana zisha? Nimechelewa bora nimefika ndugu yangu. As we speak. Nimetoa 15,000 usindikize nayo babu. Arwasa ametoa 50, auntie ametoa 2,500, prof ameprove to promise 1 million. Prof. 1 million I not say to 1 million, 9.5 million. Pesa singine sinaenda wapi, you want to eat that man. Na hiyo si kazi imeisha. Wakati ni baba alikuwa mgonjwa na hiyo ndio. But I said my personal doctor from Jamaica. Professor bwana Mungu akubariki bwana. Na wewe unatoa ngapi? Sasa mimi ndio hapa hii pesa, akisema ametoa hiyo pesa. Sasa mimi nimepiga simu nyumbani. Nilienda nyumbani, nimepiga simu si hata kuenda. Kuna program ya kuvuma ilikuwa haijafia kwa. Nimesaweka maboys wangu hapo wafieke. Wale wa kuchimba kaburi nimesawaweka ready. Pesa na marafiki wangu wote wa huku kibarua pia watanisindikiza kwenda kufanya shughuli zangu. Na pesa iko wapi? Unasikia mtu yako. Ndio, ninasema ni hapa kila mtu anasaidia kile mali atasaidia. Sasa umesaidia na nini? Pesa iko. Nimesema wewe juzi bibi yako niliita bibi yako kuja nisaidie kupika tupelekee nini? Dadi chakula kwa hospitali. Aliniambia aje ananiongelesha vibaya. Ita pia mkono kwa nyumba yenu. Nikwambie ndio. Nimekwambia amwezi saidia. Kwani nyinyi mnatanga aje? Yeah, you have to know you are the biggest disease in our family. Unataka ngaje? Ukiangalia hiyo bila. You are the biggest disease kwa family yetu. Sina iko wapi? Umeniuliza ni pale. Bibi yako ako na shida. Na wewe una shida. Kibarua watu wangu wa kibarua watanisaidia kwenda kufieka kufanya kazi za nyumbani. Acha kufanya. Unataka pesa kwanza. Pesa ya nini na professor hapa ameshatoa pesa ngapi? Umetoa pesa. Everyone was smiling. That one was smiling. Na mimi nakwambia nani amekwambia nyumbani yafika? Nyumbani haijafia kwa na hizo kazi za shughuli. Nyinyi fanyeni tu hizi ndogo za mochari na nini. Mimi nifanye hizo mingi za nyumbani. Muniachie. Nimeongea vibaya ndugu yangu. Tunahitaji pesa. Wewe na bibi yako hamtoi. Hatutoi aje. Kwani hizo kazi naenda kufanya nini ya? Bana wajeni kuko kichila zamu wakati wa matanga. Aliwi, tanio problem ya nilijua. Huyu professor ni ndugu yetu ako na kampuni. Nilienda kutafuta tu kazi kwa. Mbona unatetea huyu professor wakati ni dadi? Nimetetea na I'm making a point. Wakati nilikuja kwa ofisi yako, nikakutumia CV yangu. Nilijipata nayo imefunikwa na nyama. I did the manager. Msaidieni watu. Manager role. Umefanya nini? Mko na kazi hata wewe. Umefanya blame professor. Umefanya nini? Hata wewe uweze niita kazi. Nilisajili kwa CV hapa ukasema wewe unataka kwenda mjini kazi ni hapana. Hatuna umejenga mbili. Mimi mtu anasaidia tu mali anasaidia. Kama mtaki kusaidia muache. Mtu amekufa hakuna kitu anasaidia. I am not said have. Don't give up. Wakati mimi dada alikuwa mgonjwa ungechukua hata upeleke huko. Wacheni kulete mambo mingi. Mtu amesema anafanya hivi mwenye sehemu. Kwa na pesa hii. Lakini naongea kama mtu mwenye kanuni. Kuna mali kidogo itasaidia. Twaji na Odiero hapo. Odiero. Odiero. Unajua this is the last time we are considering for family contribution. Mimi sio lazima. Na kama utaki kukaa na sisi utuambie. Wewe na bibi yako acha niwaandikie total 4000. Na lazima 4000 utalipa. 4000 too small yawa. Please have 20 spare. 20 gani umtalipa? Kwani matanga ndio mnataka kuchanga bilioni? Wakati alikuwa mgonjwa mbona mkuchanga? Sisi ndio tunaenda kufieka huko nyumbani. At least nilifika environment kwa sababu lakini kuleta hiyo mazele kwa naomba tu afaime dish tunatoa unatoa nini Odiero I've talked to you mimi sitaki kazi ya relative na mimi naishi peke yangu bwana I don't need your job professor. Sasa unaongeza unaongelesha profu mbaya na hakuna msikie vizuri huyu jamaa wakati ni dada alikuwa mgonjwa ama wewe ndio umetoa dada kafara. Okay, what is kafara? Unaongea mambo mimi ya kafara. I cannot. Nimekwambia naenda kushughulikia hiyo mambo. Wakati tunataka pesa. Hata kutoa bob. At least aise anatoa milioni. Kwa nini? Came here for the purpose of. I cannot talk to such a continuous people. My friend, I am professor. You have to calm down. Unakaa mbona kama mtaki kuondibiti.
muache bwana. Babu alikuwa amegonja na miaka yake imetoka. Si kila zamu nakuja kwa I am leaving out. Nimesema contribution yangu ni kusiaka na kufanya vitu kama mtaki bora. You know you must be a good listener. Can you keep quiet and sit here? What is your problem? Wewe unatoa pesa mingi wakati mtu ameanza. Unatoa anything. Unataka nani mkombie uende ufieke? Yaani hiyo mchezo kwa. Saidia nani kama bado mimi at least ni. Yaani amesema uende ufieke. Nimefieka nyumbani babu hata kama akiwa mgonjwa. Yaani wakati babangu mfanye mlejibie vipi? Hakuna kitu unalia hapo na hakuna kitu unalowa. Don't cry. How much is it? Unalia nini? Sasa mwa kitu hapa toko hapa kwa bwana. Hizi ni pesa mingi mnatoa kwa matanga. Unatoa kwa matanga sahihi ya nini? Odile, why you bringing chaos in this thing? Lakini mkileta family mnataka kuonyesha vile uko na pesa, mnaonyesha vile uko na pesa. Pesa zinaliwa tu kwa sababu ya nyanga. Sawa. How much are those things? Crocodile tears, crocodile. Mimi nimechoka. I'm tired of sharing this with you. Muache. Kwani matanga inasaidia nani? Muache kabisa. Dero, you don't have to be in this family. We'll sort everything. Okay, sorry.